Yuma thafari ya muthia kuria ndu 10 ya Amerika gukua kumana na unyu wa njohi na thumu mwena wa Hodi Hodi kabatini kaunti-ini ya Naikuru. Mwingi na atongoria matiganite magitungana gucaka ikuci 10 aya na kuria miri mugwanja hari 10 irehirwo kiharu-ini kia Hodi Hodi. Thutha wa ingi itatu kumagario kuraya na Bahati kurio nayo ikuhurukagio oro umuthi. Ni gogo na riuma na kieha odomwe na maruruma kuroni ya doikumi. Marakana magithie na bere na kwere kirio kuri hoge shia ugitiri. Na ilia shirika nite konyita nila na edia njohi shidhumu kuri muigi. Ni kumana na wagi wa wige riliki ya togori ya megu ikinyetie mithaini na oma togori tiyo ni gavanari ikinyajui. Senator Susan Kihika ajube kimani gojiri na muruna we Moses Kuria. Madhika tete makinya mahiyo make wa dhogo taburu kirio wode okonyitikana na mahitia. Bwana gavana, ile watu wameharibu hapa si wengine wale walitolewa. Kuna wale wanakuja kuokota pesa na gari zao na tunajua magari zao mbaka namba. Na tunajua pikipiki ile wanatumia. Na huo chief diyo na agaita polisi. Ni chief gani wamesema mimi nimekuwa nikiita polisi, polisi wanakataa kuja. Kwa hivyo mtu akwaza kuoda ni chief, afuatiwe na DC, afuatiwe na county commissioner. Kuna watu wameanguka katika kazi zao. Haiwezi kuwa tumefika hapa, na bado saa hizi as we sit here, hakuna watu wameshikwa. Na sisemi tu watu washikwe kushikwa tu for nothing. But nasema kuna wale wanakazi katika our areas ya kujua kwenye kazi kwenye pombe kama hizi zinaendelea na inafaa wasiwe wamelala ile siku tumefika hapa mazishi. Nimekirire gaja uria biashara yenu ikoretwe gitwalithio na mbere maithoini mathirikari na honge cia ugacero. Gavana Kinyanjui odomwe na mujube Moses Kuria makiranira kunyitanira na muingi kuhitana na edia njohi. Yote ambaye anauza pombe na nyimu na mficha, musingoje wakati ya kifo mnatwita hapa kulalamika. Lazima uongee, toa sauti, usikike. Na mimi nikisikia shida kama hii hapa Bahati, hata sitakuambia nikikuja. Utasikia niko hapa Gashora nikipigana na wale watu wanataka kuua watoto wetu. Na shigi uhe yani wa marwa kulira fushia wedia wa njohi. Gavana Kinyanjui era ni ile guthurimo weru kwa aria maraheo marwa maya. Odomwe na namba ya irafu ile iraheo marwa maya matura ini. Tumesema kwamba tutaanza fresh vetting ambaye ni kuangalia upya ba ambazo ziko katika kila mahali. Na hizo ba hatutafanya vetting tukiwa town, tutafanya vetting where those facilities are. Maya magithiaga na mbere mwikuirwo mwemwendia wa njohi nono ria ni mutumia wa ukuru wa miaka 50 ni ikirio gono ni mavitha forithi mwena wa Sachangwana na gucoka kuhingurirwo thitango cia njuragano. Thutha wa mitheno ikumia yane macokire guthikwo matura-ini ngurani. Atatu magithikwo gaburi-ini ka muingi mwena wa Naikuru. Ana magithikwo mici-ini yao mwena wa Bahati. Gukwo acio angi magithikwo mina ya Njoro Erbago na kaunti-ini ya Nyandarua. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Hodi Hodi gicigo mbunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa na wa ng'ombe wa Maina.